Wati. Masai, ingia. Uko salama? Salama kabisa. Hii ni ufunga gari yako imeleta. Asante sana Masai. Unaumwa? Hamna, joto tu ndugu yangu, joto. Hapana. Joto. Sasa nataka nikuambie kuhusiana na kampuni moja hapa inaitwa GX. Tonungo, hao wanauza ile kitu ambaye unataka upewe nje. Unaitwa AC. Bye. Sasa hiyo AC ambayo anauza sasa anapatikana katika ukubwa tofauti kwa aina mbali na kitu kingine mzuri. Bei yake ni kidogo alafu kitu kingine hapa nikwambie kitu kingine. Wanakuletea yeye na mafundi yake. Tonungo, leta simu. Kwa hiyo unaweza kaja kanifungia tu wenyewe Wanakuja hapa sasa hivi. Andika pale kwenye nani? Andika GX, andika GX pale Instagram. Bye, GX. Okay. Umeona? Hapana waona. Umeona? Ngoja niwapigie kabisa. Tena. Hauna elfu tatu hapo. Nakuja nje, nakuja kutoka.